muhisi Mungu hapa and His precious Holy Spirit. na Roho wake mtakatifu wa thamani. The book of Luke chapter 1 verse 8. Neno la Mungu kutoka kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 8. 8. Sura ya kwanza mstari wa 80. The book of Luke chapter 1 verse 8. Luka sura ya kwanza mstari wa 80. And the child grew. Yule mtoto akakua. And he became strong in spirit. Akaongezeka nguvu rohoni. And was in the desert till the day of his manifestation to Israel. Akakaa majangwani hata siku ya kutokea kwake Israeli. The child grew and he Israeli. became strong in spirit. Yule mtoto akakua akaongezeka nguvu rohoni. He became strong in spirit. Akaongezeka nguvu rohoni. He became strong in the spirit. Akaongezeka nguvu rohoni. This was John the Baptist. Huyo alikuwa ni Yohana Mbatizaji. He grew Alikuwa and he became strong in spirit. na akaongezeka nguvu rohoni. He became strong in spirit. Akaongezeka nguvu rohoni. There are dimensions of power that he upgraded himself. Kuna viwango vya nguvu ambavyo aliongezeka. And this morning I want to talk about growing in the power of God. Na hii asubuhi tunataka tuongee kuhusiana na kukua katika nguvu za Mungu. Rather growing in the anointing of the Holy Ghost. Au kukua katika upako wa Roho Mtakatifu. Growing in the anointing of the Holy Spirit. Kukua katika upako wa Roho Mtakatifu. So John grew. Kwa hiyo Yohana akakua. And he became strong in his spirit. Na akaongezeka nguvu rohoni. But he continued to stay in the desert. Lakini aliendelea kukaa jangwani. Till the day of his manifestation to Israel. Mpaka siku ya kutokea kwake Israeli. There was an appointed time for John to manifest himself to Israelites. Kulikuwa kuna wakati ambao umekusudiwa kwa Yohana kuonekana. There was a time of his manifestation. Kulikuwa kuna wakati wa madhihirisho yake. But before that, lakini kabla ya hapo, he grew. Alikuwa And became strong in his spirit. na akaongezeka nguvu He rohoni. became strong in the spirit. Na akaongezeka nguvu He rohoni. was filled and filled with the Holy Ghost. Alijazwa na Roho He Mtakatifu. was filled with the Holy Spirit. Alijazwa na akajazwa tena na Roho And at a Mtakatifu. certain time, Na katika wakati at a fulani, certain season, katika majira it fulani, was the season of his manifestation to Israel. yalikuwa ni majira yake ya kudhihirishwa kwake Israeli. And we all know about the story of John. Na tunajua wote kuhusiana na habari ya That Yohana, when his season came, kwamba majira yalipofika, he came out to Jerusalem, alitoka akaenda to the Yerusalemu river Jordan, kwenye mto and Jordan started to baptize people. na akaanza kubatiza And the watu. Bible said that all the people came to him. Na Biblia inasema watu wote wakaja kwake. He drew all the people to him. Aliwaleta watu wote He kwake. drew all the people to him. Aliwaleta watu wote Because kwake. before that time of Kwa manifestation, sababu kabla ya ule muda wa kutokea he kwake, grew alikuwa and he became strong in his na spirit. akawa na nguvu za rohoni. And growth is spiritual. Na akakuwa katika roho. Growth is spiritual. Na ukuaji ni kiroho, ni wa kiroho. It is not only physical growth. Sio tu ukuaji wa kimwili. Though we are supposed to grow in our physical bodies, Ingawa tunatakiwa tukue katika miili in our yetu, mental, katika akili zetu, but also we are supposed to grow in our spirit. lakini pia tunatakiwa tukue So katika roho growth is zetu. spiritual. Kwa hiyo ukuaji ni wa kiroho. Huwezi kuwa na mtoto ambaye hakui, kila siku yuko pale pale. Anatakiwa akue katika jina la Yesu. Hallelujah. Amen. The Bible insists us to grow in the knowledge of God. Biblia inatusisitiza si tukue katika kumfahamu Mungu. The Bible insists us to grow in the grace of God. Biblia inatusisitiza tukue katika neema ya And Mungu. again, I want to insist you and emphasize you to grow in your spirit. Na tena nataka nikusisitize kwamba ukue katika roho And to yako. become strong and stronger. Na uwe na nguvu zaidi. Become strong and stronger in your Na uwe na spirit. nguvu zaidi roho John yako. grew Yohana alikuwa and became strong in na spirit. akaongezeka nguvu rohoni. So the kingdom of God Kwa hiyo ufalme wa Mungu is the kingdom of power. ni ufalme wa nguvu. We are to advance from spirit, from power to power, Tunatakiwa tukue kutoka nguvu hata nguvu, from glory to glory, utukufu hata utukufu, from one level to another, kutoka kiwango kimoja mpaka from kingine, faith to faith, kutoka imani hata from imani, different manifestation to other kutoka manifestations. madhihirisho fulani mpaka madhihirisho Because we mengine, are in the kingdom of kwa sababu tupo
upo katika ufalme wa The nguvu. Bible says in 1 Corinthians chapter 4 verse 20. Biblia inasema katika Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa That the 20 kingdom of God is not in words, kwamba ufalme wa Mungu haupo katika maneno but in power. ila katika nguvu. The kingdom that we are in is the kingdom of power. Ufalme tulio ndani yake ni ufalme wa And nguvu. our king is the almighty king. Na mfalme wetu ni mfalme wa uweza wote. Our king that we serve is the almighty one. Na mfalme wetu tunayemtumikia All ni power mwenye belongs to him. nguvu zote ni za kwake. All power belongs to him. Nguvu zote ni za And his kwake. kingdom cannot be shaken. Na ufalme wake hauwezi The kutikisika. Bible says in Hebrew 12:28 Biblia inasema katika Waebrania 12:28 that we have received the kingdom that cannot be moved. kwamba tumepokea ufalme ambao hauwezi We kutikiswa. have received the kingdom that cannot be Kwamba shaken. tumepokea ufalme ambao hauwezi kutikiswa. Because the kingdom of God is sustained by his Kwa power. sababu ufalme wa Mungu unatunzwa na nguvu The zake. kingdom of God is sustained by his Kwa sababu power. ufalme wa Mungu unategemezwa na nguvu And his zake. citizens, his season is are the citizens of power. Na wananchi wake ni wananchi wenye And nguvu. you and I, we are the citizens of the kingdom of God. Na wewe na mimi ni watu wa ufalme And wa we are to Mungu. grow in his Na power in the tunatakiwa name of tukue katika Jesus. nguvu zake katika jina I la say we are to Yesu. grow in his power in the name of Nasema Jesus. tunatakiwa tukue katika nguvu zake Paul katika jina. insisted Ephesians church Paulo alisisitiza kanisa la Efeso that they are to become strong, to grow in the strong, to grow in the spirit and in the knowledge of God. kwamba wanatakiwa wakue katika nguvu katika He told kumfahamu them that Mungu. finally be strong in the Lord. Waliwaambia kwamba na hatimaye mnatakiwa muwe na nguvu katika Be Bwana. strong in the Lord Muwe na nguvu katika and Bwana in the power of his na might. katika uweza wa nguvu Be zake. strong in your might. Muwe hodari katika I mean, nguvu be zake. strong in your spirit. Muwe hodari rohoni. John grew Yohana and akakua became strong in spirit. na akawa na nguvu rohoni. There is possibility to become strong in spirit Kuna in the name uwezekano wa of kuwa na Jesus. nguvu katika roho katika jina la I Yesu. say there is a possibility to become strong in spirit in the name of Jesus. Nasema kuna uwezekano wa kuwa na nguvu za rohoni katika And jina when la we Yesu. receive power from God, Na tukipokea nguvu kutoka kwa when we Mungu, receive power from heaven, tukipokea nguvu kutoka we mbinguni, increase in our dimension of power. tunaongeza viwango vyetu Our vya nguvu. spiritual rank increase. Nafasi yetu katika ulimwengu wa roho Our inakuwa. spiritual position increase Nafasi yetu kiroho inakuwa as we receive and we receive power from God. tunapopokea nguvu kutoka kwa As Mungu. we receive and we receive power from heaven. Tunapopokea na tunapoendelea kupokea nguvu And I kutoka pray mbinguni. today that you receive the power of the Holy Na Spirit ninaomba leo kwamba upokee nguvu in ya the Roho name of Mtakatifu Jesus. katika jina la Because Yesu. power comes by the Spirit of the Kwa Lord. sababu nguvu inakuja kwa Roho wa You know, Bwana. Jesus knew his disciples had to receive power. Unajua Yesu alijua wanafunzi wake wanahitaji There kupokea was a nguvu. necessity for them to receive power Kulikuwa kuna uhitaji wa wao kupokea nguvu before advancing the kingdom of God, kabla ya kuelekea ufalme wa Mungu, before advancing the work of the kingdom, kabla ya kuifanya kazi ya before going ufalme, out and preach the gospel. kabla ya kwenda nje na kuhubiri And he Injili. promised them that they shall receive power. Na akawaahidi kwamba watapokea nguvu. And he told them that to wait in Na Jerusalem, akawaambia subirini kwanza not Yerusalemu. to go out and preach the wisdom of God, Msitoke kwanza kuhubiri hekima not ya to go Mungu. out and talk about Jesus, Msitoke kwanza kuhubiri but kuhusiana to na wait Yesu. until they receive power. Lakini subirini kwanza mpokee Then nguvu. comes the book of Acts chapter 1 verse 8. Ndipo kinakuja kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8. Sura ya kwanza mstari wa 8. Sura ya kwanza mstari wa 8. And he told them that you shall receive power Na akawaambia kwamba mtapokea nguvu after the Holy Ghost come unto you. baada ya Roho Mtakatifu kuja juu yenu. After the Holy Ghost comes upon you, Baada ya Roho Mtakatifu kuja juu you yenu, shall receive power. mtapokea nguvu. When the Spirit of God comes upon you, Roho Mtakatifu akija juu when the yenu, Holy Ghost comes Roho upon you, Mtakatifu akija juu you yenu, shall receive power. mtapokea nguvu. Because you cannot do the work of the kingdom Kwa sababu hauwezi kufanya kazi ya unless you ufalme receive power from heaven, mpaka pale utakapokea nguvu kutoka unless you are mbinguni, empowered by the Holy mpaka Ghost. utakapotiwa nguvu na Roho You are Mtakatifu. to grow in your spirit Unahitaji kuongezeka nguvu by the rohoni power of the Holy kwa Ghost. nguvu ya Roho Mtakatifu, Because we are in the kingdom of kwa God, sababu tupo katika ufalme wa that is a Mungu kingdom of power. ambao ni ufalme wa And nguvu. this kingdom of God Na huu ufalme wa is Mungu sustained by the power of the Holy Ghost. unategemezwa kwa nguvu ya Roho And therefore Mtakatifu. it cannot be shaken. Kwa hiyo hauwezi
hauwezi His kutikiswa. kingdom is from everlasting to everlasting. Ufalme ni kutoka milele hata His milele. kingdom is eternal. Ufalme wake ni wa His milele. kingdom is forevermore. Ufalme wake ni wa It milele. cannot be moved by any other kingdom. Hauwezi kupelekeshwa na ufalme Because it's mwingine a wowote. kingdom of Kwa power. sababu ni ufalme wa And I nguvu. pray that our church grow in the power of Na God. ninaomba kwamba kanisa letu likue katika nguvu Grow ya in the Mungu. power of God. Tukue katika nguvu ya I Mungu. pray that we grow in the power of the Ninaomba kwamba Almighty. tukue katika nguvu ya Mungu I mweza. pray that we grow in the power of the Holy Ninaomba Ghost. kwamba tukue katika In nguvu the ya name Roho of Jesus. katika jina la Yesu. In the name of Katika Jesus. jina la Yesu. Hallelujah. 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 So when you read about John the Baptist, Unajua ukisoma kuhusiana na Yohana this Mbatizaji, man was filled with the Holy Ghost from the womb of his mother. huyu mtu alijazwa na Roho Mtakatifu kutokea tumboni mwa When the mama angel yake. of the Lord was speaking to Zachariah his father, Roho Mtakatifu malaika wa Mungu alipokuwa akizungumza na baba yake Zekaria, uwepo wa Bwana, kaka kama waweza kupiga huo wimbo, uwepo wa Bwana, Roho Mtakatifu. So John the Baptist was filled with the Holy Ghost from his mother's womb. kwa hiyo Yohana Mbatizaji alijazwa na Roho Mtakatifu kutoka tumboni mwa mama When yake. you read the book of Luke chapter 1 verse 15, Ukisoma kitabu cha Luka sura ya the kwanza angel of the Lord 15, was talking to Zachariah his father Roho Mtakatifu malaika wa Mungu alikuwa anaongea na about the Zakaria baba birth yake of John the kuhusiana na Baptist, kuzaliwa kwa Yohana that will Mbatizaji, come and make the way before Jesus, kwamba atakuja na kutengeneza njia ya that Yesu will Kristo, prepare the hearts of people to receive Jesus. kwamba ataandaa njia ya watu And he kumpokea gave Yesu, him a promise that this child will be different, na akampa ahadi kwamba huyu mtoto atakuwa wa tofauti, because he will be filled with the Holy Ghost from his mother's womb. kwa sababu atajazwa na Roho Mtakatifu kuanzia And tumboni John mwa the mama yake. Baptist was filled with the Holy Ghost from his mother's womb. Na Yohana Mbatizaji alijazwa na Roho Mtakatifu He was kutoka filled with tumboni the mwa, Holy Ghost before his birth. alijazwa na Roho Mtakatifu kabla Holy hajazaliwa. Ghost is so wonderful. Roho Mtakatifu ni wa Holy ajabu. Spirit is different. Roho Mtakatifu ni wa And tofauti. again, after the formation of this creature in his mother's womb, Na tena baada ya kutengenezwa kutoka katika tumbo la mama yake, when he was in his mother's womb, alipokuwa ndani ya tumbo la mama he yake, was filled with the Holy Ghost the second time. alijazwa tena na Roho Mtakatifu kwa mara ya When pili. Mary came went to Elizabeth. Wakati Maria ameenda kwa Elizabeth. When you read the same book of Luke chapter 1 verse 40, Ukisoma kitabu hicho cha Luka sura ya kwanza 41, mstari wa 40 na 41, you see that after Mary saluted Elizabeth, unaona baada ya Maria kumsalimia Elizabeti, the child in Elizabeth's womb leapt mtoto ndani ya tumbo la Elizabeti aliluka and was filled with the Holy Ghost na again. alijazwa na Roho Mtakatifu He tena, was filled with the power from his mother's alijazwa womb na roho again. na nguvu kutoka kwenye tumbo la mama The yake first tena, time before he was born, before he was created, mara ya kwanza kabla in hajaumbwa. the spiritual realm where I was, Katika ulimwengu wa roho there alipokuwa was an infilling of the Holy Ghost. na kujazwa kwa Roho Mtakatifu pale. There was an infilling of the Holy Spirit to John. Unajua kulikuwa kuna kujazwa kwa Roho He Mtakatifu was ndani ya filled with the Yohana. Holy Ghost. Ndani ya Yohana alijazwa na Roho After Mtakatifu. some months in his mother's womb, Baada ya miezi kadhaa ndani ya again was filled with the Holy Ghost. alijazwa tena na Roho And Mtakatifu. the manifestation of that filling, he leapt out. Na udhihirisho wa kule kujazwa, aliruka. He started to move. Alianza kutembea, alianza in such a kuruka way that Elizabeth felt it. katika hali ambayo Elizabeti Felt alihisi. something out. Alihisi kuna kitu Felt kinatokea. something in her. Alihisi kuna kitu And ndani the yake. spirit of prophecy came upon Elizabeth. Na roho wa unabii akatoka And he ndani ya started to give out Elizabeti. some decrees. Na akaanza kutoa He matamko. started to give out some decrees. Akaanza kutoa matamko. Because the spirit of prophecy came upon him. Kwa Came sababu upon roho her. wa unabii alikuja juu After yake. John, his baby, was filled with the Holy Baada Ghost. ya mtoto Yohana After the kujazwa na power of God, he came upon baada her. ya nguvu ya Roho He Mtakatifu felt kuja juu the yake. power of God in his mind. Alisikia nguvu ya Mungu ndani He felt yake. the power of God
alisikia nguvu ya Mungu and ndani he yake. started to give out the prophecies. Akaanza kutoa unabii. He started to give out the Akaanza prophecies kutoa unabii. that God has come out to his people. Kwamba Mungu amekuja kwa watu God wake. has remembered his people Israel. Mungu amewakumbuka watu wake He has Israeli. dethroned the mights. Amewapa enzi wale. He has dethroned amewashusha wale wakuu. the mighty one. Wale wakuu. He has destroyed the mighty one. Amewaharibu wale wakuu. The spirit of prophets came upon him. Roho unabii akaja juu And yake. again the Bible said that child grew. Na tena Biblia inasema yule mtoto akakua. He grew and grew again. Alikuwa na And akakua tena. increased in spirit. Na akaongezeka He nguvu increased roho. again in spirit. Akaongezeka tena nguvu Until a roho. specific season of life. Mpaka majira fulani That is yalipofika ya called the maisha. season of Ambayo ni manifestation. majira ya madhihirisho. That is called the season of his visitation. Ambayo ni majira ya kutembelewa As you are kwake. waiting for your season of manifestation, Unasubiria majira yako ya madhihirisho I yako. tell you that you must grow in your spirit. Ninakutia nguvu As you are waiting for something big to come upon your life, unaposubiri jambo kubwa litokee kwenye as maisha you are yako. waiting for the hand of God to operate mighty in you, Unaposubiri mkono wa Bwana ufanye nguvu grow kwenye in maisha your yako. spirit. Kuwa katika roho yako. Grow in your spirit in the name Ongezeka of katika Jesus. roho yako katika As jina you are la Yesu. waiting for your visitation, Unaposubiria as you kutembelewa. are waiting for your time to come, Unaposubiria muda wako grow ufike. in your spirit. Ongezeka nguvu roho. Grow and grow again and grow again in the Kuwa name na of Jesus. ukue tena na ukue You tena know the katika Lord is jina la speaking to Yesu. someone here. Unajua Yesu anasema na mtu God is hapa. speaking to you now in the Mungu name of anasema na Jesus. mtu hapa There katika is jina something la that Yesu. God has prepared for you. Kuna kitu Mungu ameandaa kwa ajili yako Neither eye or ear seen. ambayo hata macho hayajaona. Eye has not seen what God has prepared for you. Jicho halijaona kile ambacho Mungu Neither he ameandaa has kwa ajili heard yako. what God has prepared Wala for you. sikio halijasikia kile There is ambacho Mungu something good ameandaa that kwa ajili God yako. has prepared for those who love him. Kuna kitu kizuri ambacho Mungu There is something that God has prepared for your Kuna family. kile kitu kizuri ambacho There is Mungu something ameandaa kwa good ajili ya that God familia has yako. prepared for your Kuna kile children. kitu kizuri ambacho Mungu There is ameandaa kwa something ajili ya good watoto that wako. God has prepared for your ministry. Kuna kitu kizuri ambacho There Mungu is ameandaa kwa something ajili good ya that huduma God has yako. prepared for your work. Kuna kile kitu kizuri ambacho There is Mungu ameandaa something kwa good ajili ya that kazi God has yako. prepared for you. Kuna kile kitu kizuri ambacho There is Mungu ameandaa something kwa that ajili God yako. has prepared Kuna for kile you. kitu kizuri ambacho Mungu ameandaa kwa ajili Shataparusa yako. kadia. And as you are waiting for Na it, unapoendelea as you kukisubiria, are waiting for na that good unapoendelea thing, kusubiria kile kitu grow in kitokee, your spirit. ongezeka rohoni Grow kwako. in your spirit. Kuwa katika roho Grow yako. in your spirit. Kuwa katika roho yako. Satakabo sikaramanta. Jesus. Sharabasime kemasuta kamanta. I'm feeling something like electricity here. Ninahisi kitu fulani kama umeme. So Jesus told his disciples Kwa hiyo Yesu akawaambia to wanafunzi wait wake, in Jerusalem usubiri pale Yerusalemu until they receive power from heaven. mpaka wapokee nguvu kutoka. And you know when you start about the time when the disciples of Jesus were filled with power, Unajua ukisoma kuhusiana na wakati wanafunzi wake walipojazwa na nguvu. the disciples of Jesus were filled with power multiple times. Wanafunzi wa Yesu walijazwa na nguvu There was mara a time in nyingi. their life Kuna wakati kwenye maisha yao Jesus breathed unto them ambapo Yesu aliwapulizia and they pumzi received the Holy na Ghost. wakapokea Roho That Mtakatifu. is in the book of John chapter 20 verse 22. Hiyo ni katika kitabu cha Yohana The 20:22. book of John chapter 20 verse 22. Yohana 20:22. After Jesus resurrection from the death, Baada ya Yesu alipofufuka kutoka katika wafu and his first appearance to them, na alipoonekana kwao kwa mara ya the first kwanza, time that he appeared to them, alipoonekana kwao kwa mara ya he breathed kwanza unto them. aliwapulizia pumzi. Bible says, and when he had said this, Biblia inasema na alipokwisha kusema breathed hayo on them, akawavuvia, breathed on them, akawavuvia, breathed unto them akawavuvia breath of God, pumzi ya the Mungu, breath of the Almighty, pumzi ya yule mwenye that is the uwezo Holy Ghost, ambaye ni Roho the Mtakatifu. Holy Spirit, Roho Mtakatifu, Holy Spirit, Roho the Mtakatifu breath of God, ni pumzi ya that Mungu. is Ruach Elohim, Huyo ndiye Ruach the Elohim, breath and the inspiration of the Almighty, pumzi ya mwenye the uwezo breath of wote. God, Yeye ni pumzi ya the Mungu. breath of God, Yeye ni pumzi ya breath Mungu, of the Almighty. pumzi ya So Mungu. Jesus breathed unto them Kwa hiyo
Yesu and aliwapumzia said to them, na akasema, receive the Holy Spirit. pokeeni Roho He Mtakatifu. preached unto them Aliwavuvia and he said to them, na akawaambia, receive the Holy Ghost. pokeeni Roho Mtakatifu. Receive the power of heaven. Pokeeni nguvu ya mbinguni. Receive the power of heaven. Pokeeni nguvu So kutoka they mbinguni. received the Holy Ghost. Kwa hiyo walimpokea Roho At the first Mtakatifu time. kwa mara ya kwanza. They received the Holy Ghost. Walipokea Roho And Mtakatifu Jesus preached unto them. Yesu And the alipowavuvia. second time is in the book of Acts chapter 2. Na mara ya pili ni katika kitabu cha At the Matendo sura day ya of pili. Pentecost. Katika siku ya The Pentekoste. Bible says, and the day of Pentecost had fully come. Biblia inasema na siku ya Pentekoste ilipokwisha They were kufika, all gathered in one accord. walikuwa wamekusanyika And mahali pamoja, suddenly na ghafla there was a visitation from heaven. kulikuwa na mtembeleo kutoka There mbinguni. was a visitation from heaven. Kulikuwa na mtembeleo kutoka There was a mbinguni. visitation from heaven. Kulikuwa na kutembelewa kutoka It was mbinguni. not a mere visitation. Haukuwa mtembeleo wa kawaida. It was not a mere visitation. Haukuwa mtembeleo wa It was the kawaida. visitation of power. Kulikuwa ni kutembelewa na That nguvu Jesus he promised them. ambayo Yesu But aliwaahidi kwamba subirini, wait. kwamba ngojeni, Wait in Jerusalem. subirini hapa Yerusalemu, Close yourself and wait. subirini, jifungieni, subirini, Close and wait. subirini, But subirini, keep on praying. lakini endeleeni kuomba. The book of Acts chapter 1 verse 9 to 14. Na katika kitabu cha Matendo sura ya kwanza mstari wa 9 mpaka They 14 continue to worship God. waliendelea kumwabudu They Mungu, worshiped. They continue to pray. waliendelea They kuomba, continue to praise Him. waliendelea kumsifu. 10 days after Jesus promised the promise of the Holy Spirit. Siku 10 baada ya Yesu kuahidi ahadi ya Roho You know, Mtakatifu. because he stayed with them for 40 days. Unajua kwa sababu alikaa nao siku And 40, after he had gone to heaven, na baada ya kwenda they mbinguni waited for more 10 walisubiri days. kwa siku 10 They zaidi. continued to pray. Waliendelea kuomba, They continued to ask God for his promise to come to pass. waliendelea kumwomba Mungu awaletee The ile ahadi promise of yake, the Holy Ghost. ahadi ya Roho And Mtakatifu. at the day of Pentecost, Na katika siku ya Pentekoste suddenly something happened. ghafla kuna kitu The Holy kikatokea. Ghost came upon them. Roho Mtakatifu akaja And juu they yao received na power. wakapokea nguvu, They received power. wakapokea nguvu, They received power from wakapokea heaven. nguvu kutoka They mbinguni, received power from heaven. wakapokea nguvu kutoka Jesus mbinguni. preached unto them the first time. Yesu aliwavuvia kwa mara ya kwanza. Jesus preached unto them the first Yesu time. aliwapumzia pumzi kwa And he mara ya said he kwanza. received the Holy Na Ghost. akawaambia pokeeni Roho He said Mtakatifu. he received the Holy Akawaambia Spirit. pokeeni Roho Mtakatifu. Received power from heaven. Pokeeni nguvu kutoka And they mbinguni. received. Na And wakapokea. at the day of Na Pentecost, katika siku ya the Holy Pentekoste Ghost came Roho himself. Mtakatifu akaja The mwenyewe. Holy Ghost came Roho himself. Mtakatifu akaja The Holy mwenyewe. Ghost came Roho himself. Mtakatifu akaja And they were mwenyewe. all filled in the Holy Wote Ghost. wakajazwa na Roho And they started to Mtakatifu. speak in Na wakaanza tongues. kunena kwa They lugha. started to speak in other Wakaanza language. kusema lugha nyingine. They started to speak in tongues. Wakaanza kusema kwa And as we lugha. continue to read the book of Acts of Na Apostles, ukiendelea kusoma kitabu cha Matendo ya Mitume chapter 4, sura ya 4, chapter 4, sura ya 4, they continue to preach the gospel. waliendelea kuhubiri And Injili. when Herod rose and started to quit the speed of the kingdom of God, Na Herode alipoinuka na kuanza kupunguza nguvu ya ufalme wa Mungu, they came out and decided to gather and to pray walikuja again. na wakaamua kukusanyika ili waombe They tena. gathered themselves Walijikusanya and said, let us pray to God. wakasema, hebu tuombe kwa Mungu, Let us pray unto the heavens. tuombe katika kwa Let us pray again and again. tuombe na tuombe And the tena. Bible says when we reach to verse 29, verse 29, Na Biblia inasema ukiendelea kusoma mstari wa 29 that when they were gathered, kwamba walipokusanyika praying with one accord, wakiomba kwa moyo the Holy mmoja, Ghost came out. Roho Mtakatifu akaja. The Holy Ghost came. Roho Mtakatifu The akaja. Holy Ghost felt. Roho Mtakatifu akaja. The Holy Ghost fell on that Roho place. Mtakatifu alishuka pale And they were mahali filled with the Holy na Spirit wakajazwa again. na Roho Mtakatifu So they tena. were filled with the Holy Ghost Kwa hiyo walijazwa na Roho Mtakatifu multiple times. mara nyingi, Because when the Holy Ghost kwa comes, sababu Roho Mtakatifu akija does not come alone. haji peke He yake, comes with an anointing. anakuja na He upako, comes with power from anakuja na heaven. nguvu kutoka He mbinguni, comes with the other dimensions. anakuja na viwango He vingine, comes with the other ranks in the anakuja na spirit. viwango vingine He katika comes roho, with power in the name of anakuja na Jesus. nguvu katika jina la So Yesu. they received the Kwa Holy hiyo Ghost. walipokea Roho And Mtakatifu, that power that is brought by the
Holy Spirit. na ile nguvu inayoletwa na Roho That Mtakatifu, power that is brought by the Holy Ghost. ile nguvu inayoletwa na Roho In one word Mtakatifu, we call it the anointing. kwa jina moja tunaita upako, Call it the anointing. tunaita So upako. by definition, the anointing, the power of God Kwa hiyo kwa tafsiri, upako ni nguvu ya Mungu that comes unto you ambayo inakuja kwako to enable you, kukusaidia to help you au kukusaidia to do any matter of the kingdom of God, kufanya jambo lolote katika ufalme wa or Mungu, to do anything pertaining to God, au kufanya kitu chochote kinachohusiana na do Mungu, anything that God is started in your kufanya life, kitu chochote ambacho Mungu amekianzisha kwako, that God is started in your kufanya life, kitu chochote ambacho Mungu as amekianzisha long kwako, as what you are doing was started by God. iwe tu kwamba kile unachokifanya kilianzishwa na Mungu. There is a power of God to help you. Kuna nguvu ya Mungu ya kukusaidia, There is a power of God to kuna help you. nguvu ya Mungu ya As kukusaidia, long as anything that you do was initiated by God himself, ile tu kwamba kile unachofanya kilianzishwa na as Mungu long as your mwenyewe, ministry was initiated by God himself, ile tu kwamba huduma yako ilianzishwa na as Mungu long as your mwenyewe, business was initiated by ile God, tu kwamba biashara yako ilianzishwa na Mungu as mwenyewe, long as your career was initiated by ile God, tu kwamba hatima yako I ilianzishwa na tell you Mungu there is a mwenyewe. power of God to help you. Ninakwambia kuna nguvu ya Mungu ya There is a kukusaidia, power of God to enable you. kuna nguvu ya Mungu ya Because you kukuwezesha, not do it by your own strength. sababu hautafanya kwa uwezo It's wako not by mwenyewe, your own power. sio tu kwa nguvu zako It's not mwenyewe, by your own might. sio kwa nguvu zako But it's by mwenyewe, the anointing of the Holy ni kwa Ghost, upako wa Roho by Mtakatifu, the unction of the Spirit ni of kwa God. upako wa Roho So Mtakatifu. anything that you do Kwa hiyo chochote that unachofanya was initiated by God, ambacho kilianzishwa na there Mungu, is a divine power to help kuna you. nguvu ya kiungu ya There is a kukusaidia, power of God to help kuna nguvu you. ya Mungu ya There is an kukusaidia, anointing to help you in the kuna name of upako wa Jesus. Mungu wa kukusaidia There katika is a jina la power of Yesu. God to help Kuna you nguvu ya Mungu ya in kukusaidia anything that you do in the name katika of kitu Jesus. chochote unachofanya katika Whether be jina it la a Yesu, business, iwe ni biashara, whether be it a career, iwe ni hatima whether yako, be it a ministry, iwe ni huduma, there is a power of God to kuna help nguvu you ya Mungu ya in the kukuwezesha name of Jesus. katika jina la In the Yesu, name of Jesus. katika jina la In the Yesu, name of Jesus. katika jina la In the Yesu, name of Jesus. katika jina la And you Yesu. know anything that God is started, Unajua chochote ambacho Mungu there is amekianzisha, a divine power to help you. kuna nguvu ya kiungu ya Because a kukusaidia, divine vision requires divine power. kwa sababu maono ya kiungu yanahitaji nguvu ya kiungu, Divine vision requires divine sababu power. maono ya kiungu yanahitaji nguvu Divine ya kiungu. vision has divine power. Maono ya kimungu yana So nguvu we ya do not kiungu. go by our own strength. Kwa hiyo hatuendi kwa nguvu You zetu don't do wenyewe. business by your own Huwezi understanding. kufanya biashara kwa uelewa wako You do mwenyewe. from the unction of the Spirit of Unafanya kwa God. nguvu ya Mungu, ya That Roho wa power Mungu. that comes upon you Kwamba ile nguvu ikija is kwako, what we call the anointing of the Holy ndio Spirit. tunayoisema ni upako And wa the Roho Bible Mtakatifu. insists us to grow in that Na anointing. Biblia inatusisitiza tukue katika As ile John the upako. Baptist grew in spirit, Kama Yohana Mbatizaji he alivyokuwa became katika Roho, strong. He became strong. alikuwa hodari akawa He hodari became tena, strong and he became stronger alikuwa hodari na akawa until the hodari day zaidi. of his Mpaka manifestation. siku ya udhihirisho There is a wake. prophet to you, my dear. Kuna unabii kwako leo And this is mpendwa a wangu, prophet that I want to talk. na huu ndio unabii naotaka This is a niseme. prophet that I want to tell Huu you ndio unabii naotaka that your nikwambie day of manifestation is about to kwamba come. siku yako ya kutembelewa The imefika. day of your visitation is about to Siku come. yako ya kutembelewa The inakaribia day of your kufika. manifestation is about to Siku yako come. ya kutembelewa The inakaribia day of your kufika. manifestation is about Siku to yako ya come. kutembelewa The inakaribia day of kufika. your manifestation is Siku about to yako ya come. madhihirisho yako I inakaribia don't know who kufika. God is talking to, Sijui Mungu but anazungumza na God is nani, talking to someone lakini Mungu anasema na that mtu there is a day, kwamba kuna siku, there is a day, kuna siku, there is a day kuna siku that is called the day of your visitation. ambayo inaitwa siku ya That is kutembelewa called kwako, the day of your ambayo appearance. inaitwa siku ya kuonekana kwako. Karabosikarabosa. And as you're waiting for something big from God, Na unapoendelea kusubiria as kitu you're kwako, waiting for your day to come, my friend, unapoendelea kusubiria siku yako ya kujiliwa grow in ifike, that anointing. endelea kukua The katika huo anointing upako, that you received once. upako uliopokea mara ya The kwanza, anointing that you received the second time. upako ambao ulipokea The mara ya anointing of pili, the Holy Spirit that you have been receiving multiple times. upako wa Roho Mtakatifu ambao umekuwa ukiupokea Grow mara in nyingi. it. Kuwa katika huo, Grow in it. kuwa katika huo. We are to grow. Tunatakiwa We kukua, are to enlarge in the tunatakiwa
of Jesus. kuongezeka katika To jina la Yesu. enlarge our dimension. Kuongezeka viwango To vyetu. enlarge our anointing. Kuongezeka upako To wetu. enlarge in the name of Jesus. Kuongezeka katika jina la You know, Yesu. in the Old Testament, Unajua katika agano la kale few people were anointed. watu wachache walikuwa na Only upako. few were anointed. Wachache tu walikuwa na They were upako. anointed with visible oil. Walikuwa wamepakwa mafuta halisi They were yanayoonekana. anointed with visible oil. Walikuwa wamepakwa mafuta The yanayoonekana. priests were anointed. Makuhani walipakwa The mafuta. kings were anointed. Wafalme walipakwa mafuta. Some few worship leaders were anointed. Baadhi ya viongozi wa kuabudu walipakwa mafuta. And you know, even angels, some of them were anointed. Unajua hata baadhi ya malaika walipakwa mafuta. Some of the angels are anointed and some are not anointed. Baadhi ya malaika wamepakwa mafuta When na you wengine read about hawajapakwa. Lucifer, Ukisoma kuhusiana na there Lucifer, was something different kulikuwa kuna kitu cha tofauti upon him. juu yake. He was called an anointed cherub. Alikuwa anaitwa kerubi aliyepakwa mafuta. He was anointed Alikuwa amepakwa for mafuta that ministry. kwa ajili ya hiyo huduma. So in the Old Testament, few were anointed. Kwa hiyo katika agano la kale wachache The walipakwa priests were mafuta. anointed. Makuhani walipakwa God mafuta. specifically instructed his people to anoint some few leaders. Mungu alielekeza watu wake wapake mafuta baadhi ya He viongozi. instructed Moses to anoint Aaron and his descendants. Alimwelekeza Musa kumpaka mafuta Haruni na uzao When wake. you read Exodus 29:29, Ukisoma kitabu cha Kutoka 29:29 Exodus 40:13, na Kutoka 40:14, 40:13, Exodus 30:30. na Kutoka 30:30. So priests were anointed. Kwa hiyo makuhani walipakwa They mafuta. were anointed for a mission. Walipakwa mafuta kwa ajili ya kazi. They were anointed for ministry. Walipakwa mafuta kwa ajili ya huduma. They were anointed for the kingdom of heaven. Walipakwa mafuta kwa ajili ya ufalme wa To mbinguni. minister unto men. Kuhudumia watu. So they were anointed. Kwa hiyo walipakwa And mafuta. that was a symbolic, that was a symbol to mean the coming of the Holy Spirit Na hiyo ilikuwa ni alama ya kuja kwa Roho Mtakatifu upon some men to come in the years later. katika miaka inayokuja And mbele. again, kings were anointed. Lakini pia wafalme walipakwa The mafuta. first king of Israel was anointed. Mfalme wa kwanza wa Israeli alipakwa King mafuta. Saul was anointed. Mfalme Sauli alipakwa He was mafuta. anointed by Samuel the prophet. Alipakwa mafuta na Samueli nabii. When you read 1 Samuel chapter 10 verse 1, Ukisoma Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa he kwanza. anointed Saul to become king over Israel. Alipaka mafuta ya Sauli kuwa He mfalme wa anointed kwanza wa him. Israeli. Alimpaka mafuta. Again, the second king of Israel was anointed. Tena mfalme wa pili wa Israeli alipakwa mafuta. King David was anointed. Mfalme Daudi alipakwa mafuta. Now, Saul was anointed one time. Sasa Sauli alipakwa mafuta mara moja. He was anointed once. Alipakwa mafuta mara moja. But when you read about David, there is something different. Lakini ukisoma kuhusiana na Daudi kuna kitu cha tofauti. Because he was anointed 3 Kwa sababu times. alipakwa mafuta mara tatu. He was anointed 3 times. Alipakwa mafuta mara tatu. The first time that he was anointed, Mara ya kwanza alipopakwa he mafuta, was anointed by Samuel the prophet himself. alipakwa mafuta na Samueli nabii. When you read 1 Samuel chapter 16 verse 13, Ukisoma kitabu cha Samueli wa kwanza 16:13, he anointed David to become king over Israel. alipaka mafuta Daudi kuwa mfalme wa Israeli. But he was still a very little boy. Lakini bado alikuwa ni kijana He was mdogo. still unknown. Bado alikuwa hajulikani. He was still a nobody. Alikuwa si mtu. But God chose him to become king over Israel. Lakini Mungu alimchagua kuwa mfalme And wa anointed Israeli him. na akampaka mafuta. And when you read about this anointing, Na ukisoma kuhusiana na kupakwa mafuta after huko, David was anointed this first time, baada ya Daudi kupakwa mafuta kwa he mara ya continued kwanza, with what he was doing. aliendelea na kile alichokuwa He anafanya. continued with his work. Aliendelea na kazi yake. He didn't show up to Israel Hakuonekana kule because the Israeli time of his appearance had not fully kwa come. sababu wakati wa kutokea kwake ulikuwa hujafika. So again, the second time David was anointed. Kwa hiyo kwa mara ya pili tena Daudi anapakwa mafuta. And he was anointed by elders to become king over Judah. Na alipakwa mafuta na wazee awe mfalme katika Yuda. When you read the first book of Samuel, Ukisoma kitabu cha Samueli chapter 2, sura ya pili
second book of Samuel chapter 2 verse 4. Samueli wa pili sura ya 2 mstari wa 4. He was anointed by the elders to become king over Judah. Alipakwa mafuta na wazee kuwa And mfalme this juu ya was after Yuda. the death of Saul. Na ulikuwa ni baada ya kifo cha Sauli. And the third time that David was anointed, Na mara ya tatu ambapo Daudi alipakwa he was mafuta, anointed to become king over Israel. alipakwa mafuta kuwa mfalme wa Again, he Israeli. was anointed by the elders. Na tena akapakwa mafuta He na was wazee. anointed at Hebron. Alipakwa mafuta katika The Hebron. book of 2 Samuel chapter 5 verse 1 to 4. Kitabu cha Samueli wa pili sura ya 5 mstari wa 1 mpaka wa 4. He was about 30 years. Alikuwa na miaka 30 The hapa. first time he was anointed, Mara ya kwanza alipopakwa mafuta he was about 17 to 20 years. alikuwa kama na miaka 17 mpaka Around 20. 17 to 20 years. Kati ya miaka 17 mpaka First time 20. anointing. Upako wa mara ya After kwanza. some years, Baada ya miaka kadhaa anointed again, anapakwa mafuta tena become king over Judah. kuwa mfalme juu ya He Yuda. reigned over Judah for 7 years. Na alitawala pale Yuda kwa miaka He 7. reigned for 7 years over Judah. Alitawala miaka 7 pale And when he Yuda. was 30, Na alipokuwa na miaka he was 30 anointed again alipakwa mafuta to become tena king over Israel. kuwa mfalme juu ya Israeli. This is a symbolic meaning for the Holy Ghost. Hii ni alama ya Roho Mtakatifu. This is a symbol for the power of God that we can receive. Hii ni alama ya nguvu ya To Mungu fulfill kwamba our tunaweza purpose. tukapokea ili tutimize To yale fulfill makusudi, our calling. kutimiza wito To wetu, fulfill what God has placed in our hearts. kutimiza kile kitu ambacho Mungu ameweka kwenye David moyo was wetu. anointed Daudi alipakwa to mafuta become a king. kuwa mfalme. And when you read about David, he was also a prophet. Na ukisoma kuhusiana na Daudi alikuwa pia nabii. He was a prophet. Alikuwa nabii. He gave a lot of prophets about Jesus, prophecies about Alikuwa na Jesus. unabii mwingi kuhusiana na He Yesu. stood as a prophet. Alikuwa pia ni nabii. And again, he was a priest. Lakini pia alikuwa ni kuhani. So David had multiple offices at once. Kwa hiyo Daudi alikuwa na ofisi nyingi Because kwa the wakati power of God mmoja. was so strong in his Kwa life. sababu nguvu ya Mungu ilikuwa kubwa sana There kwenye is maisha an yake. anointing that is about to come to you Kuna upako unatakiwa kuja kwenye to maisha help you yako. to manifest in the name of Kusaidia Jesus. kudhihirika katika jina To la help you Yesu. to manifest in the name of Kusaidia Jesus. udhihirike katika jina la Yesu. Hallelujah. Haleluya. When you come to the New Testament, Ukija katika Agano the Jipya, story is different. habari ni Because tofauti. men can anoint you, Kwa sababu wengi wanaweza but kupakwa the mafuta, Holy Ghost himself can anoint you. lakini Roho Mtakatifu mwenyewe When anaweza you kupakwa read mafuta. about Jesus Ukisoma kuhusiana na Yesu in the book of Acts chapter 10 verse 38, katika kitabu cha Matendo sura ya 10 mstari wa Jesus 8, was not anointed by men. Yesu hakupakwa mafuta na He watu. was not anointed by men. Hakupakwa mafuta na He watu. did not receive power from men. Hakupokea nguvu kutoka kwa He watu. received it from heaven. Alipokea kutoka Acts mbinguni. chapter 10 verse 38. Matendo sura ya 10 mstari wa 8. How God anointed Jesus Christ of Nazareth Jinsi ambavyo Mungu alimpaka mafuta Yesu Kristo with wa Holy Nazareti Spirit and with kwa power. Roho Mtakatifu na kwa nguvu. Jesus was anointed by God Yesu alipakwa mafuta na by Mungu the unction of the Holy kwa Spirit. nguvu ya Roho Mtakatifu. He was anointed, Alipakwa and mafuta, after he was anointed, na baada ya kupakwa he received mafuta the power to do what alipokea nguvu ya kufanya he kile was called to do. kile alichoitwa kufanya. Received the anointing from heaven. Alipokea upako kutoka Received the mbinguni. power from heaven. Alipokea nguvu kutoka After he had mbinguni. fasted for 40 days and Baada 40 ya nights, kufunga kwa siku 40 he received siku the na power mchana, from heaven. alipokea nguvu kutoka Received the mbinguni. anointing of the Holy Alipokea Ghost upako wa Roho Mtakatifu when he came out from the wilderness. alipokuja kutoka In the jangwani. book of Luke chapter 4, Katika kitabu cha Luka sura ya 4 when you read it from verse 16 to 18 there, ukisoma kutoka 16 mstari wa 16 mpaka 18, he gave out a decree that he was anointed, anatamka kwamba alikuwa amepakwa mafuta, that the Spirit of the mighty God is upon him. kwamba Roho Mtakatifu wa Mungu alikuwa He juu said yake. that the Holy Spirit is upon me. Anasema Roho Mtakatifu yuko juu Oh, yangu he has anointed me to do kwa something. sababu amenipaka mafuta, He has anointed me to fulfill my kwa sababu amenipaka purpose. mafuta kufanya He makusudi has anointed niliyoitiwa, me to heal the sick. kwa sababu amenipaka mafuta kuponya He wagonjwa, has anointed me to preach the kwa gospel sababu of the amenipaka kingdom. mafuta kuhubiri injili He ya has ufalme, anointed me to set the captives free. kwa sababu amenipaka mafuta kuwaweka huru He gave out a waliofungwa. decree that he was anointed. Alikuwa anatamka kwamba amepakwa, He was anointed alikuwa amepakwa by the mafuta Holy Ghost, na Roho Mtakatifu by the Holy Spirit. na Roho
Roho Mtakatifu. You know, and as you continue to dwell in the presence of God, Unajua unapoendelea kukaa katika uwepo wa Mungu, as you continue to stay in the presence of the mighty God, unapoendelea kubaki katika uwepo wa as you Mungu, receive power, you receive power and you receive again. unapoendelea kupokea nguvu na kupokea nguvu The na anointing comes upon you multiple times. Wako atakuja kwako mara nyingi. The anointing comes upon you multiple Wako atakuja times. kwako mara nyingi nyingi. And the anointing comes with the power of Na God. wako unaokuja ni nguvu ya Mungu. The anointing comes with the power of God. Wako unakuja na nguvu ya Mungu. The anointing comes and be like a shield unto your Na life. upako wa Mungu unakuja kama unakufunika kwenye maisha yako. Comes like a cloth on your body. Unakuwa kama ni nguo kwenye mwili wako. You become a custodian of that anointing. Unakuwa ni mtu ambaye umeutunza huo upako. You become a custodian of that anointing in the name of Jesus. Huo upako wa Mungu katika jina la I Yesu. say yes, you receive and you receive power from Nasema heaven. unapopokea nguvu na unapopokea nguvu tena Multiple times. mara nyingi. As you are filled with the Holy Ghost multiple times, Unapojazwa na Roho Mtakatifu mara nyingi, you receive power from heaven. unapokea nguvu kutoka mbinguni. You grow in your spirit. Unakuwa katika roho yako. You become strong in your inner man. Unakuwa hodari katika mtu You wako wa become ndani. strong in your inner man. Unakuwa na nguvu katika utu wako It wa ndani. reaches a point that the anointing comes upon you like a cloth. Inafika wakati ule upako unakuja juu yako kama nguo. It comes a point that the anointing comes upon you like the cloth that you have worn. Unajua ule upako unakuja kwako wakati mwingine kama nguo mwilini mwako. I say there is a time that the anointing comes upon you. Ninasema kuna wakati ule upako unakuja juu yako. You know, when Jesus was talking to his disciples in the book of Luke chapter 22. Unajua Yesu alipokuwa anaongea na wanafunzi wake katika kitabu cha Luka sura ya 22. The coming of the Holy Spirit. Kuhusiana na kuja kwa Roho Mtakatifu. Some translations. Tafsiri zingine told them that wait in Jerusalem. Aliwaambia subirini Yerusalemu. Until you are clothed with power from heaven. Mpaka mtakapovikwa nguvu za Roho Mtakatifu. Mtakapovalishwa nguvu za Roho. Until you are clothed with power from heaven. Mtakapovikwa na nguvu kutoka mbinguni. So you stay. Kwa hiyo unabaki pale. As John the Baptist. Kama Yohana Mbatizaji. Stayed in the wilderness. Alibaki kule jangwani. He was not in a hurry. Hakuwa na haraka. He was not in a hurry. Hakuwa na haraka. He was not in a hurry. Hakuwa na haraka. You know, sometimes we miss the anointing of God. Unajua wakati mwingine tunaukosa upako. Because we are in a hurry. Kwa sababu tunakuwa na haraka. We are so hurried than the Holy Ghost. Tuna haraka kuliko Roho Mtakatifu. We are so hurried. We are in a hurry. We are in a hurry. Tuna haraka. And sometimes we don't receive what God has planned us to receive. Na wakati mwingine hatupokei kile ambacho Mungu especially when we are in the presence of God. Hasa tukiwa katika uwepo wa Mungu. This is a challenge to now church. Hii ni changamoto kwetu kanisa. This is a challenge to this time's church. Hii ni changamoto kwa kanisa la sasa. We don't stay longer in the presence of God. Kwa sababu hatubaki kwa muda mrefu kwenye uwepo wa Mungu. The Bible insists us to stay in the presence of God. Biblia inatusisitiza tubaki katika uwepo wa Mungu. Insists us to tarry in the presence of God. Tukae katika uwepo wa Mungu. Tarry in the presence of God. Tukae katika uwepo wa Mungu. Wait in the presence of God. Tusubiri katika uwepo wa Mungu. Don't you know what the Bible says? Haujui vile Biblia inasema. Those who wait upon the Lord. Wale wanaomngojea Bwana. Those who tarry in the wilderness. Wale wanaobaki jangwani. Shall receive power. Watapokea nguvu. Shall receive strength. Watapokea nguvu. Shall receive the anointing. Watapokea upako. Shall receive power from heaven. Watapokea nguvu kutoka Shall receive power of the heavens. Watapokea nguvu ya mbinguni. That are the powers of the age to come. Hiyo ndio nguvu ya zama zinazokuja. Tarry in the presence of God. Wanaobaki katika uwepo wa Mungu. Those who wait in the presence of the Almighty. Katika uwepo wa Mungu. They shall be rewarded with the power of God. Watapewa thawabu ya nguvu. John did not hurry. Usiubaki wala John the Baptist did not hurry. Yohana hakuwa na haraka. He stayed in the wilderness. Alibaki kule jangwani. He grew in his spirit. Alikuwa rohoni kwake. But he stayed in the wilderness. Akabaki kule jangwani. As you are in the wilderness. Unapoendelea kuwa jangwani. For your family. Kwa ajili ya familia yako. For your marriage. Kwa ajili ya ndoa yako. For your business. Kwa ajili ya biashara yako. For your career. Kwa ajili ya hatima yako. For your ministry. Kwa ajili ya huduma yako. I tell you that you grow in your spirit. Kwamba kuwa rohoni kwako. Fall in the presence of God. Baki kwenye uwepo wa Mungu. Be filled with the power from heaven. Jazwa na roho na nguvu. Receive the power from heaven. Pokea nguvu kutoka mbinguni. And as you continue to receive the power from God. Na unapoendelea kupokea nguvu, you become a custodian of that power. Unakuwa ni mtunzaji wa ile nguvu. Power comes upon you. Kwamba nguvu inakuja juu yako. It becomes like a cloth. Inakuwa kama vazi. It becomes like a jacket. Inakuwa kama koti. It comes like a jacket. Inakuja kama koti. You know when you read about Elijah and Elisha. Unajua ukisoma kuhusiana na Elisha na Elia. A man stayed with his master. Huyu mtu alibaki
alibaki na bwana He wake, stayed with his master. alikaa na bwana wake, Because at the first time, kwa sababu kwa mara ya kwanza in the book of 1 Kings chapter 17, katika kitabu cha Wafalme wa kwanza 17 he received the mantle from Elijah. alipokea upako kutoka kwa Elia. Elijah cast out his coat to Elijah. Elia aliangusha koti kuelekea kwa And Elisha received the mantle. na akapokea ule upako But he stayed with him. ambao ulibaki He naye, traveled with him ulitembea naye through different stages. katika hatua mbalimbali, From Gilgal kutoka to Gilgali Bethel mpaka kule to Betheli Jericho, mpaka kule Yeriko, until the point when his master was raptured to heavens. mpaka wakati yule bwana wake He stayed with his master alibaki na bwana wake until the time came. mpaka wakati ulipofika The same anointing that he was waiting for ule upako aliokuwa came anausubiria upon him like a jacket. ulikuja juu yake kama koti, Came upon him. ulikuja juu yake. As you tarry through different stages of life, Unapoendelea kukaa katika as you pass through different stages of life, unapopita katika hatua tofauti from tofauti za your maisha, Gilgal kutokea kwenye Galgali to your yako Bethel mpaka Betheli yako to your Jordan mpaka Yordani yako to Jericho, mpaka Yeriko yako, I tell you there is a point that is about to come nakwambia kwamba kuna hatua itafika when the power of God comes upon ambayo you, nguvu ya Mungu ikija juu when the yako, anointing of the Holy Spirit comes ambapo upon upako you, wa Roho Mtakatifu ukija and juu you yako become a custodian of na that ukawa anointing. mtunzaji wa ule It upako, becomes a mantle. na inakuwa kama upako, It becomes a mantle. inakuwa kama And upako, that is your time for your na huo ndio manifestation. wakati wako wa madhihirisho The yako. time that God reveals to the world who are you. Upako ni wakati ambao Mungu In the anadhihirisha time kwamba when wewe there ni is a nani. visible manifestation of your spiritual man. Na huo ndio wakati ambao kuna udhihirisho wa wewe ni nani. Your spiritual man Mtu wako wa roho comes out now anatoka nje, because the anointing of God has kwa come. sababu upako wa Mungu Because umekuja the juu power yako. of God has come. Nguvu ya Mungu And imekuja. for these seasons, Na katika majira haya, these end times, katika nyakati hizi za there mwisho, are different types of mantle that God is releasing. kuna aina tofauti ya upako Mungu anaachilia. Just be attentive. Uwe tu makini, Just be attentive. uwe tu makini, Just be ready uwe tu tayari to receive the anointing from heaven. kupokea upako kutoka To receive mbinguni, mantle from heaven. kupokea upako kutoka There is a mbinguni. mantle for breakthrough Kuna upako kwa ajili ya that mipenyo is about to come for ambao your family. unakaribia kuja kwenye I familia said yako. there is a mantle for breakthrough Ninasema kuna upako wa that is upenyo about to come for ambao your family. unakaribia kuja kwenye maisha There is a yako. mantle for breakthrough Kuna upako wa that upenyo is coming for your family. ambao unakuja kwenye There familia is yako. an anointing for the breakthrough. Kuna upako wa There upenyo, is a mantle for breakthrough kuna upako wa that upenyo is about to come for your ambao family. unakaribia kuja kwenye familia yako. Shakataposika. There is a mantle that is falling. Kuna upako ambao unashuka, There is a mantle that is falling for this upako ambao generation. unashuka kwa ajili ya The kizazi, mantle for influence. upako kwa ajili ya Someone to stay on the drum. I'm feeling the shift now. aje mtu kwenye ngoma. Sirabanto kabosika. This is the day that the Lord has made. Hii ni siku ambayo Bwana I ameifanya. say this is the day that the Lord Nasema has hii ni made. siku ambayo Bwana ameifanya. This is the day that the Lord the Almighty has made. Hii ni siku ambayo Mungu This ameifanya. is the day Hii ni ile siku that the Lord has made. ambayo Bwana ameifanya. Shabakata basika. There are multiple mantles that God is releasing for Kuna this end upako wa aina times. tofauti ambao Mungu anauachilia The katika mantle nyakati for hizi. business. Upako kwa ajili ya biashara, Business for the kingdom of God. biashara kwa ajili ya ufalme wa Mungu, Business for the kingdom of God. biashara kwa ajili ya ufalme wa Mungu, Business for the kingdom of God. biashara kwa ajili ya ufalme wa Mungu, Business for the kingdom of God. biashara kwa ajili ya ufalme I wa say Mungu. there is a mantle for Ninasema business. kuna upako kwa ajili ya What biashara. you are doing, you don't see it as a small seed. Kile unachokifanya usikione kama ni Don't kitu see it as kidogo, a small seed. usikione kama ni kitu kidogo. Don't be like that widow. Usiwe kama yule After mjane the death of his husband, baada ya kifo cha mume wake, she did not know hakujua ya that kwamba there is oil in his kwamba house. kuna mafuta nyumbani There mwake, was oil in his kuna house. mafuta nyumbani There was mwake, oil. There was oil. There was oil. kulikuwa kuna mafuta There nyumbani was mwake, oil. kulikuwa kuna And mafuta. as a man of God, he prophesied to him, Na to mtu wa her. Mungu alipotabiri The kwake, oil increased. mafuta The yakaongezeka, oil increased. mafuta And he yakaongezeka, started to sell the oil. na akaanza kuona She went mafuta. out and Alisubiri started to sell the oil. na akaanza kuona She mafuta. went out, that widow, Alienda nje yule
And he started to sell the oil. na akaanza kutoza yale That mafuta. small business that you have. Hiyo biashara ndogo That ulionayo, small business that you hiyo have. biashara ndogo As ulionayo, long as it is in your hand. ile tu kwamba iko kwenye As mikono long yako, as it is in your hand. ile tu kwamba iko kwenye mkono wako, It is the hand of God for kuna you. mkono wa Mungu juu There yako, is a mantle for you. kuna upako juu There yako, is a mantle for you. kuna upako juu The yako. small business that you see, Biashara hiyo ndogo unayoiona it shall become bigger at a certain itakuwa time. kubwa katika wakati It shall fulani, expand in the name of Jesus. itapanuka katika It jina la shall Yesu, enlarge in the name of Jesus. itapanuka katika It jina la shall Yesu, break the limitations, utavunja mipaka, territorial limitations. utavunja mipaka. That small business that you have, Hiyo biashara ndogo ulionayo, small. hiyo biashara ndogo ndogo, Small. hiyo biashara ndogo, There is mantles for ministry that God is kuna releasing, upako ambao Mungu anaachilia kwa ajili ya huduma, hasa kwa ajili ya vijana, especially for the youth. hasa kwa ajili ya vijana. Small ministry that you see in your heart. Huduma ndogo unaoiona The moyoni small mwako, ministry that you see in your heart, my huduma friend. ndogo unaoiona moyoni It's mwako, the same rafiki ministry yangu, that God will anoint. ndio hiyo ambayo Mungu anaipaka It's the same mafuta. ministry that God Ni will huduma anoint. hiyo hiyo ambayo Mungu I ataipaka say, mafuta. don't feel it. It is small like how to move. Ninasema usione kama ndogo kwamba Because by iweze that kutembea, ministry, kwa sababu kwa hiyo God huduma will break the borders for you. Mungu atavunja mipaka juu God will yako, bring people out of the nations for you. atakupa mataifa God kwa will ajili yako. make your name known. Mungu atafanya jina lako That likue. small ministry that you see, Kwa hiyo huduma ndogo unaoiona, you're playing a piano, my friend. labda unapiga kinanda rafiki yangu, That is a ministry. na hiyo ni huduma, That is called the mantle of anointing. na hiyo ni You shall become like an anointed cherubim. utakuwa kama The kerubi same ministry. kwenye huduma hiyo There is a hiyo. mantle for you. Kuna upako juu yako, Maybe you're playing a guitar. labda unapiga gitaa. Don't give up. Usikate tamaa, Don't give up. usikate There tamaa. is a mantle for worship that is Kuna released for this upako kwa ajili time. ya uabudu There is a unaoachiliwa. mantle that is Kuna released. upako unaoachiliwa. You know. Mantles are in the atmosphere. Upako uko kwenye Mantles are in the atmosphere. upako uko kwenye Mantles anga, are in the atmosphere. upako uko kwenye The anga. mantles of God are here already. Upako wa Mungu uko hapa That tayari. small thing that you have, Kile kitu kidogo as you ulicho nacho, continue to embrace it, unapoendelea as you kukitumainia, continue to hold it, unapoendelea and as kukishika, you become strong in your spirit, unapoendelea kuwa hodari as you rohoni become mwako, strong in your spirit, unapoendelea kuwa hodari the rohoni anointing mwako, comes upon ule you. upako unakuja juu The yako, anointing comes upon ule you. upako unakuja juu The yako, anointing comes ule again upako upon you. unakuja juu yako, The anointing comes again. upako unakuja tena, It comes again after again. unakuja tena na tena. You become like a person who has worn a coat. Unakuwa kama mtu ambaye Coat for worship. amevaa koti la There are mantles for revelation. kuna upako kwa ajili ya The spirit of ufunuo, revelation. roho wa In ufunuo this early time katika hizi season, nyakati za the mwisho, spirit of revelation roho wa ufunuo into the mysteries of God, katika siri za Mungu, into the knowledge of the katika Almighty. kumfahamu Mungu mweza, Mantles for revelation. upako kwa ajili ya ufunuo, Mantles for revelation. upako kwa ajili ya There are ufunuo, mantles for the prophetic. kuna upako kwa ajili ya unabii, Mantles for the prophetic. kuna upako kwa ajili ya You know unabii. something that will become a prophet until when you maybe you have a platform like this one. Unajua, usisubiri mpaka uwe na madhabahu kama hii. Hapana, No. hapana. Mantles for prophetic in the name of Upako kwa Jesus. ajili ya unabii katika jina la Mantles Yesu. for the prophetic in the name of Upako kwa Jesus. ajili ya roho unabii katika There are jina la mantles Yesu. that are released in the Kuna kingdom of upako God, unaoachiliwa katika ulimwengu, especially for these times. hasa katika nyakati hizi The za mwisho. mantles for the wealth. Upako kwa ajili ya mali, upako kwa ajili ya utajiri, mali For the kingdom of kwa God. ajili ya ufalme wa Mungu. Mantles are released already. Mantles are released already. Unaachiliwa Just tayari. be attentive and catch Kuwa tu it. makini na And upokee. remember, it's the kingdom of Na God. kumbuka ni kwa ajili ya It ufalme is wa for Mungu. the kingdom of God. Kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Mantles of evangelism. Upako kwa ajili ya uinjilisti. Mantles for evangelism. Upako kwa ajili ya uinjilisti. Mantles for evangelism. Upako kwa ajili ya For the uinjilisti. kingdom of Kwa God. ajili ya ufalme wa For Mungu. the kingdom of Kwa ajili heaven. ya ufalme wa And Mungu. there are some mantles specifically for these times. Na pia kuna upako pia I'm maalum kwa speaking now ajili ya prophetically. nyakati za mwisho. I'm speaking now Sasa prophetically. ninasema kinabii. There are mantles for Kuna generations. upako kwa ajili ya vizazi. The mantle that was in the previous generation. Upako ambao ulikuwa vizazi vya huko Mantle nyuma. that were in the previous generations Upako ambao ulikuwa kwenye are vizazi vya released nyuma. for the upcoming generation. Unaachiliwa kwa ajili ya vizazi Mantles are vinavyokuja. released for the upcoming Unaachiliwa generation. kwa ajili ya vizazi vijavyo. Specifically for these times. Hasa kwa ajili ya nyakati hizi. Specifically for these seasons. Hasa kwa ajili ya nyakati hizi. Specifically in our country Tanzania. Hasa kwa ajili ya Tanzania. Specifically for our country Hasa kwa Tanzania. ajili ya nchi yetu I say Tanzania. there is a mantle. Ninasema
ulikuwa kwenye vizazi and it is shifted to the next generation. kuwepo kwenye vizazi It is shifted to the next generation. kuwepo kwenye vizazi The vijavyo. mantle, the mantle, the mantle, the mantle. Upako, upako, Mantles, mantles, mantles. upako, upako. Walk in the same power that they walked. Kutembea katika nguvu ile ile Walk in the same waliyotembea. dimensions Kutembea that kwenye our fathers viwango had vile walked. vile ambavyo walitembea wale Mantles watu wa are released in zamani. the name of Jesus. Upako unaachiliwa katika Mantles are jina la released in Yesu. the name of Jesus. Upako unaachiliwa katika jina la Rapasika Yesu. kabaruda. Mantles, generational mantles. Upako katika They vizazi. are called the generational mantles. Katika unaitwa You upako know, wa for vizazi. every generation, Unajua katika kila there is kizazi a specific anointing. kuna upako For maalum. every generation, Kwenye kila kizazi there is a specific kuna anointing. upako maalum. The anointing that was in the previous generation Upako uliokuwa kwenye vizazi is not the vilivyopita same that is in our generation. sio ule ambao It's different. ni tofauti, It's a new one. ni mpya, It's a fresh one. ni mpya And it's more stronger than the previous one. na una nguvu kuliko And ule wa God is zamani. releasing Na now. Mungu anauachilia I say sasa. God is releasing Ninasema now. Mungu anauachilia God is sasa. releasing now. Mungu anauachilia Moses sasa. released his mantle to Mungu Joshua. aliachilia upako. Moses released his mantle to Joshua. Musa aliachilia upako wake kwa Yoshua. Moses released his mantle. Musa aliachilia It upako was a wake. generational mantle. Ulikuwa ni upako wa It was a kizazi. generational mantle. Ulikuwa ni upako wa And I kizazi. say specifically for these seasons, Na ninasema hasa kwa haya, kwa ajili specifically ya for these times, kwa ajili ya hizi nyakati, specifically for this church, hasa kwa ajili ya hili God is kanisa. releasing mantles, Mungu anaachilia upako, generational mantles, upako wa in the vizazi name of Jesus, katika jina la in the Yesu, name of Jesus, katika jina la in the Yesu, name of Jesus, katika jina la in the Yesu, name of Jesus. katika jina la Yesu. There are some other mantles that are called the new times mantles, Kuna upako ambao unaitwa upako wa nyakati mpya, the end times mantles, upako wa nyakati za the mwisho, end times mantles upako wa nyakati za that mwisho are so glorious. ambao una utukufu mwingi, They are so glorious ambao una utukufu mwingi, because it was a prophecy kwa sababu ulikuwa ni that the wa latter glory unabii, of my church shall be bigger. kwamba utukufu wangu wa mwisho wa The kanisa latter utakuwa, glory shall be bigger. kwamba utukufu wa kanisa la mwisho The latter utakuwa, glory of my church shall be kwamba bigger. utukufu wangu wa mwisho The utakuwa latter mkubwa, glory of my church shall kwa be sababu utukufu stronger. wangu wa mwisho utakuwa And my mkubwa. dear brothers and sisters, we are in this season. Sasa kaka zangu na dada yangu, We katika are in majira this haya, season tuko specifically katika majira haya for the end hasa times. ya nyakati za For mwisho, the end times. ya nyakati za The mwisho, mantles for the miracles, signs and upako wonders. kwa ajili ya ishara na maajabu, Miracles, signs and wonders. ishara na maajabu They are released now naachiliwa for sasa these seasons. kwa ajili ya For majira these haya, end time kwa ajili seasons. ya nyakati hizi za mwisho, Creative miracles. Creative miracles. miujiza ya ubunifu, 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 Creative miracles. miujiza ya ubunifu. Money will be created out of your mouth. Pesa zitatengenezwa kutoka kwenye kinywa Wealth will chako, be created out of your mouth. mali utatengenezwa kutoka You kwenye kinywa shall chako, become stronger. wewe utakuwa na nguvu, Because we are in the end kwa sababu times. tupo kwenye nyakati And za God is releasing na Mungu something. anaachilia kitu, God is releasing something. Mungu anaachilia kitu. There is a glory of God. Kuna utukufu wa There Mungu, is a glory of God upon kuna your life. utukufu wa Mungu juu ya maisha If yako. you are in this last day Kama uko seasons, katika hizi nyakati there za is a mwisho, power that God is kuna releasing. nguvu ambayo Mungu There are some anaachilia, mantle that God is releasing. kuna upako ambao Mungu I said there is anaachilia. mantle that God is Nasema releasing. kuna upako ambao Mungu Just be anaachilia. attentive and receive the mantle. Watu makini Just be kupokea, attentive and receive watu the power. makini kupokea, Receive the power from heaven. pokea nguvu kutoka Just be mbinguni. attentive and receive Watu it. makini na kupokea, Receive it. pokea, Catch it up. pokea, kamata, Receive it. pokea, Catch it up. kamata, Receive it. pokea, Catch it up. kamata hiyo, Receive it. pokea, Catch it up. kamata. Mantles for expansion. Upako kwa ajili ya kupanuka, Mantles for enlargement. upako kwa ajili ya kupanuka, Mantles for enlargement. upako kwa ajili ya This is kutanuka. the power of God that is coming upon your Hii life. ndio nguvu ya Mungu inakuja Not kwenye the maisha power of yako, our prophets. sio nguvu ya nabii wetu, Not the power of our sio pastors. nguvu ya wachungaji wetu, But the power of the Almighty lakini God. nguvu ya Mungu The muweza, power of the Almighty nguvu ya God. Mungu muweza, The power of the Almighty nguvu ya God. Mungu muweza wa yote, The power of Yahweh. nguvu ya Yawe, Power of the God. nguvu ya Mungu And muweza wa yote. mantles are released now. Hayo mpaka unaachiliwa, Mantles are released now. mpaka unaachiliwa Upako sasa, uko unaachiliwa sasa. mpaka unaachiliwa sasa. Upako uko unaachiliwa sasa. Hebu dakika kama 5 nena kwa lugha mahali ulipo. Sharabakasipa latata repesiki kando robo bosikiria manta rapasida bakonda esuba laba bomboria sikida baboria sika kakamanta eberi basupa papaya simente kebosika ebarata basida bakoria
Shanda makaside perira. Shanda raba katabazia. Erebesitadusha. Ebaruda makasiperida. Shandiba bababa liketia. Lift up your voice. Lift up your voice. Shakata. Lift up your voice. Tell God that I'm ready to receive the Lord of the Holy Spirit. I want to become strong in my spirit. I'm receiving a mantle now. I'm receiving an anointing now. For my family. For my family. Lift up your voice to God. We are in the presence of the Almighty. We are in the presence of Yahweh. Lift up your voice. Lift up your voice. And tell him that I'm ready to receive mantle. Mantles for breakthrough. Mantles for work and finance. Mantles for expression. Mantles for the early times. Mantles for evangelism. Mantles for worship. Mantles. The anointing of the Holy Ghost. The anointing of the Holy Spirit. Lift up your voice. Lift up your voice. Lift up your voice. And cry out to God. Cry out to God. Cry out to God of heavens. The same God of yesterday. The same God of the generation. From generation to generation. He's down here to hear you. He's down here to hear you. What you talk to him. As you are in your wilderness, grow in your spirit. Grow in your spirit. Grow in the power of the Almighty. Shakadabasika. Rise up your voice to God and say, Lord, I receive. Lord, I receive the power from heaven. Lord, I receive the anointing of your spirit. I receive the power from heaven. I receive the anointing from your Holy Ghost. Use this day. Use this day. This time. This time. As we are praying now, there is something that is coming upon you. There is something that is coming upon you. There is something that is coming upon you. That is the mantle of the Holy Ghost. That is the anointing of the Holy Spirit. I feel it already. I feel it already. Don't give up. Don't give up. The Holy Spirit is saying now. The Holy Spirit is saying now. That don't give up. Don't quit. Don't give up, my dear. Don't give up, my mother. Don't give up, my father. Don't give up for your family. Don't give up for your family. Because I'm doing a new thing. And it shall come to pass. And you are now receiving the anointing of the Holy Ghost. You are now receiving the power from heaven. You are receiving the anointing from the Holy Ghost. You are receiving the power from heaven. Lift up your hands to God. Lift up your voice to God. Lift up your hands and your voice to God. And you cry out to Yahweh. That Yahweh, God of heavens, God of all the spirits, God of all the spirits, anoint me now for my business, for my business, for my career, for my family, for my ministry. Shakata Basika. That you will receive the mantle for finance, for finance, for finance. I'm feeling financial breakthrough here. To some families, to some families, financial breakthrough. Mantle is released now. Cry out one more time. One more minute. One more minute. Yahweh. The anointing to heal. The anointing to deliver. To heal the sick. To heal the sick. To heal the sick. And if you are sick now, you are healed now. If you are sick now, you are healed right now. There is a anointing here already. You receive your healing now. You receive your healing right now. You receive your healing right now. Wherever you are, lift up your hands to God. Continue to pray to heavens. Continue to ask Him for His anointing. When we cry to Him,
prayers. Anajibu maombi yetu. Shabakata basika. Rikosika kabosika. Rimosikedi basuta. Shabakata basike. Erebesiki kakoya. Embada basika. Lebosi bandeta. Ebarusa kadubasha. Eribasiki taposh. Irabasunebadia. Shanda rabakata. Eribasuka. Embambambamba. Esipadagadaga. Rabasuta kabasia. Yahweh, we ask you for your Holy Ghost again. Yahweh, we ask you for your Holy Spirit again. Tunaomba Roho wako Mtakatifu We ask you tena. for your Spirit again. Tunaomba Roho wako Mtakatifu The tena. Spirit without measure. Roho ambaye bila kipimo. The Spirit without measure. Roho bila kipimo. Come upon us now. Aje juu yetu Come sasa. upon us now. Aje juu yetu Come sasa. upon me now. Njoo juu yangu sasa. Pray. I feel the shift in the Spirit. Nasikia I feel the shift in the Spirit. nasikia badiliko I katika feel roho. the shift in the Spirit. Nasikia badiliko katika Continue roho. to pray. Endelea kuomba The Holy Ghost. katika Roho Mtakatifu. Shababakata. Leposiki kakabadagadia. Erepepepepepelia. Shanda rabakata. Esiperekete. Ipazuta kabasika. Erepasika kakaya. Erepasuta kabade. Eribasuka dabade. Ayayayaya. Abaduya baduya baduya. Kabodi kabodi. Kabodi kabodi. Shadabakadabasa. Erapapapapapapa. Iraposuka kakakaka. Iraposuka. Receive the Holy Ghost. Receive the Holy Spirit. Pokea Roho Mtakatifu. Speak in tongue. Everyone speak in Nena tongue. kwa lugha For 1 minute now. kwa dakika moja. Speak in tongue. Speak in Nena tongue. kwa lugha. Every one of you speak Kila in tongue. mmoja nena kwa lugha. Rabasaka. Ribobosika rabasaya. Irapadiada. Eribasuka daba. Irabakasuparadabakasia. Eshibabababababa. Rebesika. Abrada barada basaka. Abrada besiki barada. Ekesia basada baragadia. Abababababababa. Ebabasika barada. Irabasuda. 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 Holy Ghost. Holy Ghost. Holy Ghost come. Holy Ghost come. Holy Ghost parada bakasa. Erepepepepepe. Irabasuda bakadia. Shada bakadia rabasu. Ereposika. Damosia rabakaya. Eripasuta kabaya. Emalika makanaya. Erebobosikadaya. Masia rabashaka. Riposika kakaya. Erebesika. Erabasata. Ereposika. Shadabakada. Repesika. Rabobosika laba. Takatifu. Oh, mtakatifu. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Karibu. Lift up your hands to heaven. Shalabasanda. Silamanta kabasikilebesi. I'm feeling healing. Nasikia uponyaji wa magonjwa ya ini. This side. Magonjwa ya ini na kifua. Magonjwa ya ini na kifua. Something is passing, whether it is to your body or to someone that you are connected au with. yeyote ambaye umeungana. I'm feeling an anointing to live a disease. An anointing to live a disease. Pako kwa ajili ya Anointing to live a disease. pako kwa ajili ya ugonjwa wa ini. Anointing to all conditions that are in the brain. Upako kwa ajili ya hali zozote zilizopo kwenye ubongo. Healing for any condition in your brain. Uponyaji kwa ajili ya hali yoyote ya I'm ubongo. feeling it. Lift up your hands to heaven and worship Him. Worship Nyosha Him. mikono yako mwabudu Mungu. Shalabasuta kamanta. Reposiki kakali amanta. Marada basiki debebe siki yamanta. Rabo shana. Rama masiki na boria basiki. Shalabanda rabasite tete. Anta rabasata kabai. Rabo siki kakaya labaso.